Na naomba Raila na Kalonzo ya kwamba after hii bill kupita watu wamesaumia tuite kitu inaitwa saba saba, maandamano ya saba saba. Mko ready? Ready. Nataka nione na ngumi. Mko ready? Ready. Mko ready? Mko ready. Tunataka baba akitoka US akuje atangaze ya kwamba tutakuwa na maandamano ya saba saba ya Kenya mzima. Hii itashinda enzi Orengo, Matiba, wakina nani, akina Sukuku. Hii itakuwa kubwa kwa sababu kila mtu atakuwa ameumia. Ni kweli si kweli? Na naomba wanageto, sisi tutakuwa tunakaa tunakaa na hao, lakini lazima pia tuone kama wananinia agenda zetu. Mko ready? Mambo ingine ambayo nataka kuongelelea ya kwamba watu wa online medias lazima mtu support kwa sababu nyinyi pia mnaomea. Uliona juzi Kuria anaongea ni kama anaongelesha bibi yake. Alafu president mwingine anakuja anasema eti hiyo eti ni ana support akisema ya kwamba eti hiyo ni right yake ya kufanya nini? Ya kuombea. Inamaanisha ni leo nikisema president matako yako niko na right ya kufanya nini? Kusema president ni matako ya? Eh, kwa sababu ni kumbe kama una support Kuria. Inamaanisha mimi nitakuwa naongea kila siku nikijua ya kwamba iko kwa katiba. Mambo mengine, Ruto ametuchokesha na kila siku na kupromise. Umesema pikipiki ya stima. Sisi wanageto tumepiga hesabu kutoka Kibra mpaka Mkuru na pikipiki, hiyo fuel ni ya pesa ngapi? Sasa kutoka na pikipiki hapa mpaka Naivasha utaweka token ya pesa ngapi kwa stima? Inamaanisha next time unaletea mama mboga kisu ya stima ya kukata sukuma. Next time utakuja kutuambia sasa umeona wasichana hao wengine ambao wanapumua ni expensive wanuletea warembo kutoka nje ya stima. So wakenya wajipange watapata Samantha ya stima.